Ni hali ilivyo katika mpaka wa vijiji hivyo, nyumba nyingi zikisalia ya mahame. Kulingana na wakazi wa rally scheme ambao huishi upande wa chini, wanahoji kuwa wenzao walio sehemu ya juu wameweka mitaro ya kuelekeza maji kwa mashamba yao, hivyo kusababisha hasara kubwa. Shida yetu ni hiyo jamu, kama ingejaa hiyo overflow yenyewe ingetoa maji mingi hivyo, ingetoa tu excess ikuje tu polepole. Lakini saa hii kuna mwenye akona shamba hapo, yeye mwenyewe ndiye anaenda anakata hiyo maji over the influence ya watu wa pande nyingine. Watu wanataka maji toke pande ile ndio iteremke wapi huku. Na Saturday walienda hapo na wakapikiwa vijana ugari na matumbo ndio wachimbe nini maji. Jambo ambalo limewakera wengi na kujitokeza kuziba mitaro hiyo, huku wakitaka utawala vijijini kuwajibika na kuwachukulia hatua kali wahusika. Kuruwe nini hatua ya kiserikali, sababu vile anafanya ni kutoa maji kule kutuletea sisi. Hakuna swali wameulizwa na wanajulikana vizuri sana. Sehemu ambazo zimetupiliwa bali na wenyeji wa Githirioni, huku wakishikiria kuwa mvua kubwa inayoendelea kunyesha ndio kiini cha kufurika kwa kidibwi kilicho sehemu hiyo na kusababisha maji kuingia kwa wakazi hao. Lakini hakuna possibility ya maji pita upande hii. Upande hii ni mlima. Upande hii ni mteremko. Na hiyo ndio inatuma vita itoke huko chini. Inakuja upande gani? Juu inaonyesha kama ni sisi tumefugua maji. Na maji ilijikata yenyewe ikaenda. Ni kutokana na hayo sasa makundi yote yanaitaka serikali kupitia idara husika kuingilia kati na kutafuta suluhu upesi kabla ya madhara zaidi kufanyika na kuwakadamiza wengi. Viongozi wetu na serikali watusaidie ndio watuondolee hii maji. Itengeneze culvert itoe hii maji na ipitie hii. Juu hapo ni rahisi. Serikali ikikuja iweke culvert za upande hii itasuguka na bado hiyo maji itaenda loyo. Na loyo huko ni kwa serikali. It's a very simple and a cheap way to pipe that water from there to that swamp over there. Mulikata kwa nini? Kufurika kwa kidibu hichi ndicho chanzo kuu cha mtafaruku kati ya vijiji viwili, wakazi sasa wakiitaka serikali kuu kuingilia kati na kuwapa suluhu. Paul Jao, Uniga K24, Samoja.